Mjadala kuhusu wanaume ambao wanashiriki ngono na wanaume wengine ukisalia kuwa tata nchini Kenya, kundi hilo likiwa kwenye hatari kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi nchini. Mwanahabari Cecilia Wakesho alizuru kaunti ya Busia ambako shughuli kwenye mpaka wa Kenya na Uganda zimedaiwa kuchangia pakubwa katika kuorodheshwa kwa kaunti hiyo miongoni mwa kaunti ambako maambukizi mapya yangali juu. Unaifinya. One kwamba kuna pressure ndani. Ukiona iko na pressure namna hii, unajua hiyo iko sawa. Ukiona haina pressure, hiyo unajua imeharibika. Ni shughuli ambayo John Okong'o ameifahamu vyema kwa miaka 15 sasa, tangu alipogundua kuwa alikuwa na virusi vya ukimwi, ili hali mkewe alipatikana kutokuwa na virusi. Kuna mahali imewekwa kama makasi hivi. Utairarua. Rua. Ilikuwa vigumu kukubali hali hiyo. Ushauri wa madaktari kwamba kwa kutumia mpira wa kondomu mapenzi yangerejea, ilikuwa kama kujaribu kutoa damu kwenye mti. Yeye alikuwa mgumu kidogo, lakini alikuja akakubali kwa sababu alikuwa akisema tangu azaliwe hajaitumia kondomu. Na hata katika hali hiyo wamebarikiwa na mtoto mwingine mmoja kando na wanne waliopata kabla ya kujua hali yao ya afya. Walikuwa wanaangalia kitu ambacho inaitwa viral load na CD4. Wakapima. Akamwambia kwa size viral load iko chini. Kinga yake iko juu. Infection size waste take place. Wakasema huenda mwenyewe uone siku ile utakuwa tayari kupata mimba. Kijua tu leo ni tayari. Ambia mume yako siku hiyo asitumie kondomu. Maambukizi yanayodaiwa kuwa juu katika kaunti hii ya Busia kufuatia shughuli za kila aina zinazoendelea kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Okong'o, aliyekuwa mfanyakazi wa matrela, anakisia safari ndefu za mara kwa mara zilikuwa kiini cha kupata virusi vya ukimwi. Kwa hizo nyarakati unajua, ukiwa kwale, kwa hiyo msafara, ukienda kulala, utapata mwenzako, mtaelewana. Wakati hiyo hata mambo ya kondomu ilikuwa haijaenea sana. Wekesa, ambaye sio jina lake kamili, ni mmoja wa wanaume 200 katika kaunti ya Busia ambao hushiriki ngono na wanaume wengine. Ana umri wa miaka 29 na hajawahi kumtongoza msichana yeyote, kwani hisia zake zilimwelekeza kwa wanaume tangu akiwa na umri wa miaka 20 hivi. Nilikuwa na boyfriend, then condom ikapasuka. Sasa nilienda hosi na kesi ya condom burst. Nilienda asubuhi saa 2, lakini kufika saa 8 nilikuwa bado sijahudumiwa. Wakazi wanasema anasa za hali ya juu kwenye mpaka huu ni chanzo kikubwa cha ongezeko la virusi vya ukimwi. Wanapoenda kule huko Nalongo ama kule Sofia na Uganda kwa ujumla, inasababisha ukimwi kuingia katika sehemu yetu ya Kenya. Unaona, like hapa ni Busia, tuko na transport. Umepata mteja anatoka Kampala anaenda Mombasa. Leo hii amekupatia STI ama amekupatia gonorrhea, whatever, ndio umeenda hosi. Watataka uende ulete huyo mteja. We are having over 1,400 new infections in Busia counties on average, and that is quite high. Jua linapotua kwenye mpaka huu, huenda mataifa ya Uganda na Kenya yatahitajika kuvuta kamba kwa pamoja ili kukabiliana na maambukizi ya ukimwi. Cecilia Wakesho, KTN Leo.